Tuulize, kwa majina waitwa nani? Naitwa Nasoro Fadhili. Nasoro Fadhili? Yes. Nasoro Fadhili, una miaka mingapi? 22. 22. Tuulize, Nasoro, uko shule ama umemaliza na unafanya nini sasa hivi? Nilimaliza hadisi ya na bado niko nyumbani, sijashughulika na kazi yoyote. Ngoja majibu. Ngoja majibu. So Rolly, our good friend here is called Nasoro Fadhili. Nasoro Fadhili. Nasoro Fadhili is 22 years old. Just cleared his Kenya Certificate of Secondary Education and are waiting for the results. But you know, during this time, there's a lot to be done. Somebody decides to do good, or this is also the same time and duration where young guys get destroyed. And destroyed meaning they indulge themselves in a lot of many other activities. So Nasoro is one of the friends that came along, Mariakani. And I think he's a good boy, judging from his dressing. He's a good boy. I just need to hear more from Nasoro, and then we catch up from there. So Nasoro, nieleze, kuna changamoto unapitia nyumbani, shuleni, ama tukiwa unafanya kazi zako, changamoto gani na gani unapitia, na pengine kama kuna wafadhili hapa nje wanasikiza na wako tayari kusaidia vijana kama wewe, ungependa kufanya nini na nini? Changamoto ambazo zinaweza kazieleza ambazo zinaweza kutukumba ni kwamba katika hali ya fedha, hata tulipokuwa high school pia kulikuwa na shida ya fedha, lakini kulingana na juhudi za mzee kuchukua maloan nini na usaidizi kutoka watu tofauti, ameweza kuniajalia mpaka sasa nimemaliza kidato cha 4. Na ningependa baada ya majibu yakitoka nikiwa nimefaulu vyema, niweze kuendelea na masomo yangu, niende chuo kikuu. Na vile vile pengine kama sahihi, kama kuna hali yote ambayo naweza nikasema changamoto za nyumbani, ni kwamba pia katika hali ya mzee si nzuri vile, ni kwamba tuna changamoto za nyumbani pia, na sana sana kila kitu ni elimu. Sasa ningependa ni kuendeleza elimu yangu na hadi kufikia ile ndoto yangu ambayo ni lazimia. Okay, so Rolly, you've heard it from Nasoro. Nasoro tells me while he was still in school that those challenges of school fees, those challenges of schooling generally, and he said through the dad who has been struggling to get maybe loans here and there, and the well-wishers who have been by their side, he's managed to finish schooling, and that tells Nasoro that his main focus is still education, and that is all that he requires right now. Nasoro tells me that once the results are out, he'll be joining college or university, and this is where the sponsors come in. So guys who are listening, well-wishers, sponsors, kindly come to Nasoro's aid, and God will surely bless you. Thank you so much.